Nikiongea, nikisema, unaona hii mambo ya badi, ma bibi ya Raila kumu. Nafikiria hiyo, aliongea kama anasema badi dia anaweza kuchukua ile kiti ya ODM. Awe anaangalia pale kinyumbani. Hata Oburu alipendekeza Wandai, kama ulisoma hapo kidogo. Hii ingine ya Joho na Mr. Oparanya inakuja manake ya kuwa nani atakuwa na lidi hii mambo ya ODM countrywide. Lakini kiujamii ndani, kiukabila ndani, ndio sababu kaona mama nani amesema badi John badi na huyu mwingine naye ndugu ya Ferreira anasema Wandai. Lakini tukiangalia Wandai ndani wako related sana. Hata hiyo ni uko mzima. Hata akina badi hawa. Lakini hapa kwa akina Oparanya ndio iko kazi. Maana ukiangalia sasa mtu kama Joho. Joho ndio kwa undume na mambo mengi mabaya anajulikana. Lakini kutengeneza serikali ya Kenya inje vizuri nyoroke. Anaelewa kweli? Ataelewa. Hakuna mahali ya kutengeneza serikali unaweza kwenda kurekebisha na upeleka kifua. Hiyo serikali kama mpijao anataka vizuri ni akaya opposition. Awe anatetea watu wa opposition. Lakini Oparanya. Oparanya anaweza kufanya kitu muhimu zaidi. Maana Oparanya jueni kwanza alikuwa Minister for Economy and Planning Kenya hii. Na ni mtu amesoma. Hata asiwa na mambo mengi, lakini anaenda pole pole. Anaelewa. Oparanya kuchukua mamlaka. Ama jo kuchukua nafasi ya Raila Odinga. Mimi nitakujibu hivi. Raila Odinga kupendekeza jo ama Oparanya ilikuwa ni kwa sababu ya leadership structure ya ODM. Si kwamba walikuwa wanaenda kufit viatu vyake. Atakaye fit viatu vya Raila hajazaliwa. Na kama amezaliwa, atachipuka mwenyewe. Raila atakwambia kwamba huo ndo nafaa. Ukingojea akuonyeshe utangoja sana. Raila ataenda makaburini bila kuambia kwamba huo unachukua nafasi yangu. Kama unangojea kwambia huo unachukua nafasi yangu, utangoja mpaka uchoke. Tunasikia proposal zinatoka kwamba Mama Ida amepropose hii chairman wa ODM Mbadi. Brabake Raila amepropose ile bunge wangu Wandai. Unaona? Ile ni idea yao. Si idea ya Raila Odinga. Mimi bila na believe ni hivi. Na believe kwamba kiongozi yote yule ambaye atakuja na fit shoes za Raila Odinga ni yule ambaye mwenye atakuja na pigania hiyo space peke yake mwenye vile Raila alivyofanya. The same thing ile hapa na mheshimiwa Ruto sahihi. Wacha wale ambao wanakuwa wanatengenezwa, wacha kuna kimita manatengenezwa. Na kuna wale anajitengeneza. So mtu kama Uhuru anatengenezwa. Mtu kama Kibaki alitengenezwa. Mtu kama Moi mwanzo yeye ni favor ya Mwenyezi Mungu. Aliyekuwa mamlakani alikufa, nafasi kwa yake. So ukipata wale ambao wamejitengeneza wenyewe ni hao wawili peke yao. Raila Odinga na mheshimiwa Ruto. So ili upate mtu kama huyo tena ni mtu mwingine ajitokeze, lakini usitarajie kwamba kesho Ruto akitoka katika siasa akwambie ni huyu. Unajidanganya. Hii maneno ya mzee kuenda huko. Hiyo kazi ya juu ya EU. Hiyo si mbaya. Sisi wa Kenya tutakuwa tunajivunia. Sisi wa Kenya tutakuwa tunajivunia. Because Afrika nzima itakuwa yule mkubwa ametoka kwa nchi yetu ya Kenya. Hiyo itakuwa tunajivunia na ni sifa nzuri kwa Kenya yetu. Tukirudi kwa mrithi wa Raila mambo na upingaji wa serikali. Upande wangu Joho tunamweka kando. Oparanya tunamweka kando. Mimi kwa maoni yangu naona huyu John Badi ndo anaweza chukua hiyo viatu vya Raila, maoni yangu. Tukirudi kwa uongozi wa rais wetu, mimi kama Mkenya nawaambia Wakenya wenzangu tuwe na subira. Nyumba haijengwi leo na watu wakaingia ndani leo.